Yes, mtazamaji wa Spoti Mtaa TV, natumaini uko buheri wa afya kabisa. Na baada ya dabi ya Young Africans dhidi ya Simba Sports Club iliyopangwa kupigwa Machi 8 kugairishwa, Yanga walienda CAS, waliandika barua kwa ajili ya kulalamikia kwamba wameonewa na kudai alama 3. Na leo majibu yameweza kurudi kutoka huko CAS. Na tunaanzia hapa. Klabu ya Yanga imeshindwa kwenye shauri lake la kesi yao ya awali iliyoifungua kwenye mahakama ya usuluhishi wa michezo CAS. Klabu ya Yanga imeshindwa kwenye shauri lake la kesi yao ya awali walioifungua kwenye mahakama ya usuluhishi michezoni CAS. Na katika kesi ya msingi, klabu hiyo ilifungua dhidi ya TFF, bodi ya ligi na Simba Sports Club. Iliomba kupewa alama 3 na mabao 3, lakini pia kuiomba CAS izuie tarehe ya mchezo wa dabi ya Kariakoo isipangwe mpaka kesi yao itakaposikilizwa. Walalamikiwa Simba Sports Club, TFF na bodi ya ligi kwenye utetezi wao walipinga Yanga Sports Club kufungua kesi ya CAS na kuzivuka mamlaka za TFF za kisheria. Kwenye hukumu ya CAS wamekubaliana na Simba Sports Club, TFF na bodi ya ligi kwamba wao CAS hawana mamlaka ya kuzuia kupangwa kwa tarehe ya dabi. Pia wamekubaliana na walalamikiwa kwamba wao CAS hawana mamlaka ya kushughulikia jambo hili kabla halijapitiwa kwenye mamlaka za kisheria za TFF. Hivyo basi, shauri la Yanga Sports Club limepigwa chini. Na muda mfupi baada ya taarifa hiyo, bodi ya ligi kuu Tanzania imetoa tamko la kutopokea. Muda mfupi baada ya taarifa hiyo, bodi ya ligi kuu imetoa tamko la kupokea hukumu husika na kueleza itaendelea na utaratibu wa kuboresha ratiba ya michezo iliyosalia, ikiwemo mchezo namba 184 wa dabi ya Kariakoo kati ya Yanga na Simba Sports Club. Kiufupi, dabi ipo na kinachosubiriwa ni tarehe tu. Na wewe ni mdau wa soka, umeipokeaje hii taarifa? Lakini pia ngoja nikusomee barua hii kutokea TFF. Wao wameandika, mahakama ya kimataifa ya usuluhishi wa michezo CAS imetupa rufani ya klabu ya Yanga yenye kumbukumbu namba CAS 2025/A/11/298 ambayo klabu hiyo ilifungua dhidi ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kuhusiana na mchezo namba 184 wa ligi kuu ya NBC Premier League, Young Africans dhidi ya Simba Sports Club. Na walalamikiwa wengine katika shauri hilo, ambapo pamoja na mengine, klabu ya Yanga iliomba mechi tajwa hapo juu isipangiwe tarehe mpaka litakapotolewa uamuzi. Ni bodi ya ligi kuu Tanzania TPLB na klabu ya Simba. Kutokana na uamuzi huo wa CAS, bodi ya ligi kuu Tanzania inaendelea na maandalizi yake ya kuhitimisha msimu wa ligi kuu ya NBC 2024-2025 na kufanya maboresho ya ratiba ya ligi, ukiwemo mchezo namba 184 Young Africans dhidi ya Simba Sports Club, kisha kutangaza ratiba mpya mapema iwezekanavyo. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano, bodi ya ligi kuu Tanzania TPLB, Mei Mosi 2025. Hiyo ni barua taarifa kwa vyombo vya habari kutoka ligi kuu Tanzania bara. Lakini pia katika ukurasa wa Instagram wa JR Farhan JR ameandika, mwanasheria wa Simba kwenye kupangua hoja ambazo ziliwekwa mezani kwake na Yanga, Simba wakaanza kugomea ombi la Yanga, request for say, yani mchezo usipangwe tarehe.
kwa kuambia Yanga hawajafuata mchakato mzima wa kisheria ndani ya nchi. Halafu akasema kuna vitu ambavyo Yanga hajavitimiza. Ufuatao ndio utetezi wa Simba kupitia mwanasheria wake uliochapishwa na CAS. Namba 1, wameweza kuandika Yanga wanataka kulipwa fidia, lakini hawajaonyesha namna gani wao wameathirika kwa mechi kutochezwa. Yanga anataka kulipwa fidia ya msingi. Yanga anataka kulipwa fidia kwa msingi upi, wakati anafahamu mapato yanapatikana baada ya mchezo tajwa kupigwa? Mlalamikaji alishindwa kuthibitisha jinsi heshima au msimamo wake kwenye ligi utakavyoharibika. Lakini pia namba 2, wameweza kuandika rufani ya Yanga haiwezi kufaulu kwa sababu CAS haina mamlaka ya kusikiliza ama kupokea rufaa hiyo, kwa sababu Yanga hakufuata hatua ama vyombo vyovyote vya kisheria nchini kwa mujibu wa ibara ya 25 kifungu namba 6 ya kanuni za ligi kuu. Lakini pia bodi ya ligi haikutoa barua ya maamuzi bali barua ya taarifa ya kiutawala. Yanga wanakatia vipi rufaa taarifa ya kiutawala? Lakini pia namba 3, wameweza kuandika Simba kupitia mwanasheria akauliza anakatwa vipi alama 3 kwa mechi ambayo imeghairishwa na mamlaka. Lakini pia namba 4, wameweza kuandika maombi ya Yanga hayana uzito kuliko taarifa ya TPLB kuhusiana na rushwa na mambo yasiyofaa kwenye mchezo. Mechi imeghairishwa kutokana na harufu ya mambo yasiyofaa kwenye mpira. Je, hayo hayana uzito? Mechi imeghairishwa kwa mujibu wa ibara ya 34 kifungu namba 1 za kanuni za ligi kuu. Na hizi ndizo zilikuwa hoja za Simba wakijitetea kupitia mwanasheria na CAS zilizopokelewa rasmi Aprili 14, 2025. Lakini pia katika upande wa Instagram wa Jemedari Saidi, yeye ameweza kuandika Yanga Sports Club yaangukia kuwa CAS. Dabi iko pale pale na haina kipengele ujinacho wewe. Yanga yaangukia kuwa CAS. Dabi ipo pale pale na haina kipengele ujinacho wewe. Ameweza kuandika hivyo Jemedari Saidi kwa herufi kubwa. Na ameendelea chini kuandika klabu ya Yanga ya Dar es Salaam imeshindwa kwenye kesi yake ya awali iliyofungua kwenye mahakama ya usuluhishi michezo CAS. Yanga katika kesi ya msingi iliyofungua dhidi ya TFF, bodi ya ligi na Simba Sports Club imeomba kupewa alama 3 na mabao 3, lakini ikaiomba CAS pia izuie tarehe ya dabi isipangwe mpaka kesi ya msingi itakaposikilizwa, yaani ile ya kudai alama 3 na mabao 3 walichokisema Simba waligomea mchezo wa tarehe 8 Machi 2025. Na walalamikiwa Simba, TFF na bodi ya ligi kwenye utetezi wao walipinga Yanga kufungua kesi CAS na kuzivuka mamlaka za TFF za kisheria. Kwenye hukumu CAS wamekubaliana na Simba Sports Club, TFF na bodi ya ligi kwamba wao CAS hawana mamlaka ya kuizuia kupangwa kwa tarehe ya dabi, lakini pia wamekubaliana na walalamikiwa kwamba wao CAS hawana pia ya kushughulikia jambo hili kabla halijapitiwa kwenye mamlaka za kisheria za TFF. Hivyo basi shauri la Yanga limepigwa chini na sasa TFF na bodi ya ligi wako huru kupanga tarehe ya dabi na itapigwa kama kawaida. Lakini pia kwa hukumu hii Yanga Sports Club wakigomea kucheza dabi itakapopangwa, maana yake ni kwamba watapokonywa alama 15. Kwa hukumu hii Yanga Sports Club wakigomea kucheza dabi itakapopangwa, maana yake kwamba watapokonywa alama 15. Wako tayari kwa hilo? Msimamo wao ulikuwa hakuna kucheza hiyo mechi, lakini pia walikuwa wanategemea CAS ambako wamepigwa za uso tena pamoja na lundo la mawakili walioorozeshwa huko CAS.
Dabi haina kipengele. Kipengele uje nacho wewe. Dabi haina kipengele. Kipengele uje nacho wewe. Ameandika hivyo Jemedari Said katika ukurasa wake wa Instagram. Yeye ameweza kuandika hivyo, lakini pia nimekusomea ukurasa wa Instagram wa JR Farhan JR, na yeye ameweza kuandika maoni yake baada ya barua hii kutoka CAS kutoka na Yanga kupigwa chini katika kesi yao hii ya kudai alama 3, lakini pia kupewa mabao 3 katika mchezo huo wa dabi ya Kariakoo, ambapo mchezo huo uligairishwa kuchezwa Machi 8, 2025. Endelea tu kufuatilia Sport Mtaa TV kwa habari zaidi za michezo. Nitaendelea kukujuza nini ambacho hasa kinaendelea kwenye hili sakata wili vugu baada ya barua hii kutoka CAS na Yanga kukataliwa. Wao Yanga bado hawajasema chochote katika ukurasa wao wa Instagram, lakini pia hawajatoa tamko lolote kuhusiana na kesi hii kukataliwa. Labda wana kipi cha kuongea, tutaendelea kukujuza kwamba na wao wataongea, watatia neno au vipi. Endelea tu kufuatilia Sport Mtaa TV kwa habari zaidi za michezo. Usisahau kulike, comment na kushare. Kusubscribe ni jambo muhimu sana ili uwe wa kwanza kabisa kupata habari hizi za michezo. Asante na nikutakie siku njema.